Ati imawo kula Bruce. Nani nangutukwata sumu yechi mteji nye. Nakutela nye mpretendi nge kumushichi. Nentule ya ine true love nkukua kubana agamba mushichi weu na mkuma. Vaibu, jagala vaibu! Hello? Yes, hello. Oh, kuna Bruce? Iwa shitokumanyo wa adera. Tokumanya. Nye namba ya kubina ajutunga hati. Kana hati iwaji ya. No wajuku. Mushkandi, you don't Facebook as videos always of Tambra. Can they have a number? Can you have a number? Can you have a number? Zuma kumkule wewe chete ya asubuhi na jenga. Ni sasa mama hizi na riara hanga. Hata na umanya. Ni chaka bio gani ya zama kwa wiki. Jenga mkuu atu shiche mashena na mzafu. Kwa wiki kuhusu na yangu. Au na kila hango kwa bismi. Jenga chete chui na kuru njia za narota. Narota wantu warani na mzafu wa zumi hizi. Yona kuganda. Ni ostani za uzungu wa maraya. Yuba kuja mnugu kwa kono ushano mpagaramu. Mwena yuwa hagra tuwa hama. Ebe choka bia wewe bia rustani. Ujeleba utabucha babisho wa bembo. Ona msimba mabuzu kare mama mozo na kweshenza nyo msimba nguo kizunga kwa tumungaro. Niza kula na tewe kama obozuma obokora chinyo brusi ni kwenda kan wata kwenda niza kuza TV. Niza kuza TV wasti. Nkugambe nkubere ngo kampamba wanza. Hata na umanya wano za TV. Otware familia yawe yona. Kora sio jamu na yona kajihamba na ajiza. Frank. Ntuwale na familia yangu. Na kujango kwa te familia yawe yona ujituwala TV. Kwa te nakakikula kemia kachendo katuwalo mbele munga kahamba. Biti noja unyoni nisiko mshichuwa ni nza kwa timu wa maraya. Misho kwa mshichuwa kwe wani sana uja mutakuisha kufa. Funka! Choko mbo eno bilo. Bito kula teruwa mshichu. Yo maraya. Nasa kubala emuibili. Nyendobe wa shazere sumwejo. Kana za kujana na kusachi nga niza kukwa. Nangwe chukwe niza niza. Mishi. Kankubuzi, yuno tekateka mwa msomo o mshichogo nwaru mweka. Kanku gamela mazuma. Ojechifire, yuno tekateka, naja kusuga unu onuka, noza kunuka, kanku gamela. Bitsitano weti mkushara kwa wabati. Yeah! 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 Yeah!